Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka na mimi ni mwalimishaji umma. Na moja ya kitu ambacho nakithamini sana ni kufurahia kuwa Mtanzania na Mungu kunipa neema na baraka ya kuwa katika taifa hili. Na leo tunaposherehekea miaka takriban 59 ya uhuru wetu, ningependa kuelezea njia 10 ambazo mtu yote anaweza kuzitumia kuonyesha uzalendo kwa taifa lake. Na hizi njia nimeziandika pia kwenye kitabu changu kinachoitwa Uzalendo na Ujenzi wa Nchi, ambayo naelezea jinsi ya kuacha alama ya kudumu kwenye taifa lako bila kujali unafanya nini na una nafasi gani katika hilo taifa. Njia ya kwanza kabisa ni kujilazimisha kuzungumza mema yanayohusiana na taifa lako. Unapokuwa kwenye taifa kunakuwa na mambo mengi ambayo sio mazuri yanaendelea, pengine unakuwa na mambo mengi ambayo hayafurahi, lakini tunasema jukumu moja hapo la mzalendo sio tu kuyazungumzia mabaya ambayo unayaona, lakini kujilazimisha pia kuyazungumzia mema ambayo taifa lake yanaendelea katika taifa lake. Yako mambo mazuri pia ambayo yanaendelea, pamoja na wajibu wako wa kukemea yale yaliyo mabaya, lakini jikite zaidi pia katika kuielezea vizuri nchi yako, kuelezea vizuri mambo mazuri yanayopatikana katika nchi yako. Na hata kama kuna mambo mengine ukubaliani nayo, lakini haikuondolei wajibu wako wa kusema vizuri pia kuhusiana na taifa lako. Njia ya pili ni kupenda kuonyesha alama za taifa lako. Utaona kwa mfano hasa kwenye timu za mpira wa miguu kuna wachezaji unakuta wanavaa wristband mikononi, zinaonyesha alama ya taifa lake. Kwa hiyo wewe pia penda pia kuonyesha alama za taifa lako. Vaa hizo wristband mikononi. Kitu mwingine kofia ambayo ina bendera ya taifa, kitu mwingine scarf unapokuwa unasafiri na vitu vinavyofanana na hivyo, beige zile ambazo unaweza kaziweka kwenye nguo zako. Hiyo ni njia mojawapo ya kuendelea kuonyesha kwamba unalipenda taifa lako. Na hata unapokuwa ukisafiri pia ni jambo zuri sana pia kuonyesha vitu vinavyoonyesha kwamba wewe ni mtu unayetokea katika taifa gani. Lakini pia njia ya tatu ni kutoa ushirikiano kwa viongozi kwenye mambo ambayo yana maslahi mapana ya nchi yako. Ni kweli kwamba inawezekana viongozi ambao wapo kuwachagua, pengine kuwapigia kura na vitu vinafanana hivyo, lakini mwisho wa siku tunazungumzia taifa zaidi. Kwa hiyo taifa letu litabaki, serikali zitapita, lakini taifa huwa linabaki. Kwa hiyo yanapotokea mambo ambayo yana maslahi mapana ya taifa, tunasema ni lazima kuweka pembeni tofauti za kisiasa pengine au tofauti za mitazamo na maono tulionayo, na tushikamane kwa pamoja kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kaleta mabadiliko makubwa kwenye taifa letu. Kwa hiyo lazima kuonyesha ushirikiano kwenye mambo ambayo hayo hayalengi kumpa sifa mwanachama wa chama fulani, hayalengi kumpa sifa mtu wa eneo fulani, analenga kulipa sifa taifa letu. Kwenye mambo kama hayo lazima tushikamane. Na njia nne ambayo unaweza kuonyesha uzalendo ni kununua bidhaa za nchi yako. Tunasema unaponunua bidhaa za nchi yako ni njia pia ya kuonyesha uzalendo wa kiuchumi pia, na sisi tunazungumzia diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ni kuwa empower, kuwawezesha wale wajasiriamali wa kwetu, na hiyo ina faida kubwa sana kwa sababu kwanza unawapa nguvu ya kuendelea wao kama wao kusimama, lakini pili wakipanuka wanapata uwezo wa kuajiri watu wengine, lakini wakifanya vizuri wanasaidia kulipa kodi ambayo baadaye inakuja kulipia gharama zingine za huduma za kijamii kama vile huduma za kiafya, miundombinu na mambo yanayofanana nayo. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kujitahidi kuona namna gani unaweza kutoka support vya kwetu, kuona namna gani unaweza ukasupport vitu ambavyo vimetokea katika nchi yetu. Hii pia ni njia nzuri sana kuonyesha kujivunia bidhaa zetu. Wakati mwingine nashangaza sana, unakuta mtu akiona bidhaa ya Tanzania ikiwa mbaya ndo anaiponda ponda kabisa, lakini ikiwa nzuri atoe recommendation kwenye social media, kwenye mahali fulani. Kwa hiyo wakifanya vitu vizuri vya kwetu lazima tuvizungumze, lazima tuviseme, lazima tuvionyeshe. Hii ni njia pia ya kuonyesha kwamba wewe ni mzalendo kwa taifa lako. Lakini njia ya tano ni kushiriki katika kuifanya nchi yako kuwa salama. Kuwa mtu ambaye unahusika katika kuifanya nchi yako kuwa salama, kutoa taarifa ambazo za kiuhalifu ambazo zinaweza kuendelea, kutoa taarifa za watu ambao pengine wanafanya mambo ambayo sio sahihi katika jamii, na kutohusika kwa namna yoyote ile kushiriki katika maovu. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo unaonyesha uzalendo, kwa sababu mzalendo yote angependa taifa lake liwe salama. Kwa hiyo lazima ushiriki katika kuifanya nchi yako kuwa salama kwa kushirikiana na vyombo vya usalama, kutoa ushirikiano, kutoa taarifa kwa hiari na vitu vinavyofanana na hivyo. Njia sita ni kushiriki kwenye kuchagua viongozi, hasa kwa njia ya kura, kwamba huu ni wajibu wako kama mtu wa taifa, taifa la Tanzania. Inapotokea wakati wa kuchagua viongozi, ni wajibu wako kuonyesha, kwa sababu wewe ndio ambaye unatakiwa umweke mtu katika nafasi fulani. Kwa hiyo unatakiwa usimamie ile haki yako kwa kuifanya, ni wajibu wako ambao unatakiwa utekeleze kwa kuchagua viongozi katika nchi yako. Kura yako moja pia inaweza ikaleta mabadiliko katika mambo mbalimbali ambayo unayafanya. Njia saba ni kuheshimu sheria za nchi yako.
yako. Kuna sheria nyingi zipo, ziko sheria za barabarani, ziko sheria za zinazohusiana na mambo ya usalama, ziko sheria mbalimbali tu ambazo zinakuongoza kila siku. Kwa hiyo hakikisha unaheshimu zile sheria, usiongoze katika kuvunja sheria. Ukiongoza katika kuvunja sheria maana yake sio mzee. Na hapa sio lazima mtu anakuona, hata ukibaki peke yako kule ni vizuri kuheshimu zile sheria ambazo zimewekwa. Njia nane ni kuheshimu na kukubali tofauti zetu. Kama taifa tutakuwa tuna tofauti za kidini, tunakuwa tuna tofauti za misimamo ya kisiasa, tunakuwa tuna tofauti nyingi sana, tuna tofauti ya makabila na mambo yanayofanana nayo. Kwa hiyo pamoja na tofauti zetu, mzalendo anasema kwamba tofauti zetu hazitakiwi kututenganisha, badala yake zinatakiwa zituunganishe. Yaani mimi natakiwa niendelee kumheshimu mtu ambaye ana tofauti kama nilizonazo mimi bila kujali hizo tofauti ni za kiwango gani. As long as ni Mtanzania mwenzangu, lazima ni mheshimu. Kwa tofauti zangu hazitakiwi zinigeuze kuwa adui na mwenzangu. Tofauti zinatakiwa zinifunze ku appreciate kwamba huyu pia ana kitu ambacho mimi pia sina. Kwa hiyo mzalendo anaamini kwamba hata kama tutatofautiana namna gani, sitakiwi kumdhuru yule mwingine ambaye nimetofautiana naye. Badala yake natakiwa kumheshimu na kukubaliana tofauti ambayo anayo. Hata kama sikubaliani naye kwa maana ya kufanya anachotaka, lakini naheshimu msimamo wake. Na njia tisa ni kujitolea, volunteerism. Kuna mambo mengi ambayo katika taifa letu yamefanyika, watu walijitolea kwenye uhuru, watu wengi walijitolea. Kuna watu waliacha kazi, kuna watu walijitolea kwa namna fulani, walienda extra mile kufanya vitu fulani. Kwa hiyo lazima kujitolea. Ndio maana kuna mambo madogo unaweza kaonyesha hali yako kujitolea, kujitolea kusaidia wanyonge, kujitolea kufanya usafi katika mazingira, kujitolea wakati wa damu, watu wanahitaji damu, kujitolea taarifa na mambo yanayofanana, kujitolea ujuzi wako. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kujitolea kwa taifa lako na kawa na msaada sana. Kwa hiyo kujitolea ni njia moja wapo unaweza kuonyesha uzalendo wako. Lakini njia kumi na mwisho kwa leo ni kutumia vizuri mali za umma. Mzalendo yoyote anaamini mali ya umma ni mali yake. Inashangaza sana unakuta mtu kwa sababu anajua ni mali ya umma, pengine ni jengo la umma au ni gari la umma au ni kitu fulani cha umma, na kitumia vibaya, akithamini, akitunzi. Swala kujiuliza ni kwamba iko kingekuwa cha kwako, ungekuwa unakitumia kama ambavyo unakitumia? Jibu kwa kweli ingekuwa ni hapana, ninge tumia vizuri. Kwa hiyo mtu yote ambaye ni mzalendo anaamini kabisa kwamba mali ya umma natakiwa nitumie vizuri bila kujali nani ananiona na nani anioni. Naamini tunaposherehekea uhuru siku ya leo, njia hizi unaweza kaangalia, je, katika hizo njia kumi ni ipi hasa unaweza ukaitumia katika kuonyesha uzalendo kwa nchi yako. Ili kujifunza zaidi kuhusiana na mambo haya, unaweza kutafuta kitabu changu cha uzalendo na ujenzi wa nchi, jinsi ya kuacha alama katika taifa lako. Unaweza pia kujifunza zaidi kupitia mtandao wa kijamii. Facebook natumia Joel Nanauka, Instagram Joel Nanauka _, na YouTube natumia Joel Nanauka. See you at the talk.